Hello, mambo vipi? Karibuni tena. Leo tunapika chakula hiki kirahisi kabisa kwa ajili ya watoto kuanzia umri wa miezi 6, ambapo mahitaji yetu ni kama mnavyoona hapo. Ndizi, nimetumia ndizi mshare kwa sababu ndogo ndogo nimetumia 3, hoho kipande, kitunguu swaumu, karoti na kitunguu maji pamoja na supu ya nyama ya ngombe. Utachukua ndizi zako, kisha utaweka na viungo vingine, utachanganya kwa pamoja, utaweka mchuzi huo au supu ya ngombe ambao ndio tutakayotumia kupikia. Kisha utachukua vipisi vya nyama na kuvichambua, na kisha utavitia kwenye chakula hicho ili viive kwa pamoja. Na kama mnavyoona hapo, mahitaji yote yapo katika description chini ya video hii kama utahitaji kuangalia. Tutafunika vitu hivi ili viweze kuiva kwa pamoja, na kama mnavyoona hapo utaangalia ndizi zako kama zimeshalainika, chakula chako kitakuwa tayari kwa ajili ya kula. Chakula hichi sijaongeza mafuta kwa sababu nyama niliyotumia ina mafuta mengi. Baada ya hapo utatia katika blender na kusaga tayari kwa ajili ya kumpatia mwanao. Karibuni sana. Usisahau kulike video hii na kushare ili na wengine wajifunze. Karibuni sana na asanteni sana.